pole. Mwanzo nilizani nikiolewa nitapata furaha ya kudumu, lakini badala yake imekuwa uchungu mtupu. Mume wangu ananinyanyasa kila siku, vipigo, manyanyaso, kutukanwa. Mungu, kama kweli unasikia kilio changu, naomba basi na mimi unipe tabasamu kwenye ndoa yangu. Naomba unipe na mimi mtoto, angalau mimi na mume wangu tupate kicheko. Nakuomba Mungu wangu. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia hivi na kiti mamu kweli wewe mwanamke? Na kuuliza una kiti mamu? Muda wa kulala. Sitakiwa shambani. Unafanya nini hapa? Kuzaa uzai? Afu nalala. Ondoka hapo. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nasema hii dunia mapenzi yana rangi tatu. Jamani, hii dunia ni heshimu vya watu. Nasema hii dunia wengine ni chatu. Hivi wewe mwanamke una kiti mamu? Na kuuliza una kiti mamu? Muda wa kulala. Umekuja kulala hapa? Sitakiwa shambani huko. Unafanya nini hapa? Kuzaa uzai? Afu nalala hapa. Ondoka hapa. Nimesema ondoka hapa. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nasema hii dunia
Tausi, nilikwambia wewe bado hujabadilika. Kwa hiyo ulikuja kwenye maisha ya kakaangu ili uchezee hisia zake, si ndio? Mimi sijamsaliti Mageme. Papala mwenyewe ndo ananikazania. Mchumba wa mtu kule mafichoni. Yaani wewe mchumba wa mtu umekaa mafichoni na mwanaume mwingine, alafu unataka kuniambia kwamba hakuna kitu? Ondoka hapa Tausi, kabla sijakuvuruga. Maana nilishaga kwambia. Lione huko. Lione huko. Ni nani nitamweleza ukweli na atanielewa? Nazama hii dunia, mapenzi yana rangi tatu. Jamani, hii dunia niheshimu vya watu. Nazama. Wewe, nimekwambia kwenu. Mungu nisamehe. Hausikii? Naomba nisamehe. Nitakuchapa fimbo. Haya, nje. Nje. Nisamehe baba. Mbavu. Kwenu. Bora nikae peke yangu, nionekane nimebaki peke yangu, sio kukaa na mwanamke ambaye ni hasara kwangu. Kila mtu anajua kabisa mimi nimeolewa. Naenda nyumbani mume wangu. Hapana mume wangu, kila kitu ni mipango ya Mungu. Faida yako kwangu mimi, uniletee mtoto hapa. Sawa? Ni bora ionekane nimebaki peke yangu, lakini sio kubaki na wewe kinyago. Sawa? Uniingizia hasara tu hapa nyumbani. Nimekuambia hivi. Wewe uende kwenu. Ukakae huko kwenu. Sawa? Wakakufundisha vizuri jinsi gani ya kuzaa. Uvivu kuzaa. Kwenu. Lakini mume wangu, kuwa na subira. Mimi ndo mke wako. Kuna wakati nitakupa furaha tu. Vumilia. Nimesema kwenu, hausikii? Wewe mwanamke. Unataka kunipa kesi yetu? Nitakuzika mzima. Nasema hivi. Nisamehe baba. Nitakuua sasa hivi kama kwenu. Uende kwenu kule, labda utazalia kwenu huko. Kwenu. Au kwenu. Wewe bwana shemeji. Akuguse. Wewe. Una shida gani na dada yangu? Simama kidogo, simama. Wewe. Shemeji. Au ndio upande wako wa pili kumtesa dada yangu? Shemeji nakuheshimu sana, sawa? Unaanza kunivunjia heshima. Kwani unapenda kunitesea dada yangu? Ina maana unataka kuniambia tulikuwezesha ndio tumekwambia hiyo mtesa? Bwana shemeji. Au ndio unaonyesha upande wako wa pili? Kwani wewe unasemaje la kwako? Siwezi kuna dada yangu na nyenyesika mimi nikae kimya. Haiwezekani. Bwana shemeji. Unataka kumsaidia dada yako kuzaa mtoto hapa? Shemeji, huko unakoenda unamsha aliola. Kwenu. Tunaenda. Wewe, twende achana naye. Wewe. Achana naye. Kwenu, atatupa mwingine. Nenda kwenu huko. Atatupa mwenye mali. Twende dada. Kwenu. Tunaenda. Achana naye. Tunaenda dada. Wewe, alafu uniingize sana hapa. Kwenu. Usitunyanyase wewe. Nitakurudia na shoka. Hii mama yangu. Rafiki siwezi kutumia. Mama yangu hii, sawa wewe. Ni mama yangu hii. Nakugawanya vipande vitatu. Ni mama yangu hii nimekuambia. Wenu, wewe. Tutaanzia hapo. Wewe nakwambia. Wewe. Sikuachie na kuni. Kwenu. Sikuachie na kuni. Wewe usitesane dada yangu wewe. Wewe ondoka hapa. Ipo siku utanikumbuka na utajua umuhimu wangu ni nini. Leo si unaniona mimi sina kitu? Na mimi ndo papara. Kama niliweza kukupa dada yangu, basi namchukua mimi mwenyewe. Akili zako zilivyo ndogo na kufahamu sana, utakuja tu kupiga magoti. Utasema, nakwambia utakuja kupiga magoti, tena utanikuta mimi mwenyewe. Mimi utanikuta mwenyewe. Tutaona mimi na wewe nani wanaume. Dada, asikutishe. Mungu atatushushia mwingine mwenye ng'ombe wewe. Utatuambia nini? Umenipa maumivu.
maumivu zaidi chelala kisu. Umefanya nione mapenzi kwangu adhabu, nacheka nje la ndani. Dadangu, kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Jambo gani tena mdogo wangu? Mimi na Mageme tuna mahusiano ya muda mrefu sana, lakini kuna tatizo lilitokea hapa katikati. Jana kuna sehemu alinikuta nikiwa na papara. Hiyo sehemu ilikuwa mafichoni sana. Nakaenda kupeleka taarifa ambazo sizi kwa kaka yake. Najiona mwenye hatia wakati sina kosa lolote nililolifanya. Mageme ananilaumu jambo ambalo sina hata mawazo nalo. Mimi Mageme nampenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kuniombea msamaha kwa Mageme. Mimi na papala hatuna mahusiano yoyote, lakini Mageme kila ninapoenda kumuomba msamaha ananikatalia na anajaribu kunisukuma mimi. Sijawahi fikiria hata kumsaliti hata siku moja, na mimi ndo nilikuwa kipaumbele cha mbele sana kuyatuza mapenzi yetu, lakini papala ndo chanzo cha mimi mpaka leo hivi Mageme hataki hata kuniona. Tafadhali dadangu. Wewe. Ni wewe tena? Umepata nini nyumbani kwetu? Nilikwambia kwamba ulipo na akili zako ndogo utajileta tena. Kwa maana ile uliofanya jana yatoshi, mkuja kumaliziana nyumbani kwetu. Papala pamoja na shemeji, kwanza kabisa tuseme asante kwa chakula. Chakula ni kitamu. Sawa, lakini turudi kwenye zumuni na lengo kuu ambalo limetufanya sisi leo hii tumefika hapa. Kwamba ndugu yangu alinifuata akaniambia, Gamba, nimemkosea sana mke wangu. Baada ya kukaa kutulia kufikiria, akagundua kwamba yeye amefanya makosa makubwa sana kwa kumpiga mke wake, lakini pia kwa kumfukuza nyumbani. Na mimi nikasema kwa sababu umetambua kuwa ulichofanya ni makosa, basi hakuna budi tuongozane tukaombe msamaha, kwa sababu aombaye msamaha husamehewa. Namshukuru Mungu kwamba hata yeye pia alikuwa na hilo wazo. Kwa hiyo mpaka tumefika hapa, lengo na dhumuni ni kwamba tumekuja kuomba samaha kwa yote ambayo mimi ni sio muongeaji sana, kwa sababu yeye mhusika mkuu yuko. Nadhani yeye mwenyewe anaweza kuongea. Ndugu yangu, karibu. Shemeji, mke wangu, naombeni msamehe. Najua nilikosea sana mke wangu. Nilikutesa, nilikunyanyasa, nilikutoka na matusi kila aina, lakini nimetambua kosa langu ni lipi. Naomba mnisamehe, nilikosea sana. Shemeji. Naam. Shemeji, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako. Hapana, usinipigie magoti.
Mimi ni binadamu kama wewe. Usilie. Usijali, nitaongea na Mageme. Tafadhali dadangu, naomba utumie hii nafasi kama shemeji yake, labda yeye anaweza kukuelewa. Akinielewa nitakuletea majibu. Sawa dadangu. Na kama atahitaji kuonana na wewe pia nitakwambia. Pole sana mdogo wangu, haya mambo kwenye mahusiano yako, hasa kwa mtu unayempenda, kila utakavyomwona yuko karibu na mtu mwingine kwa maeneo ambayo sio sahihi, lazima utaona hivyo, na ndicho kinachomtesa shemeji yangu. Hebu inuka. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu, umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali dia, nipunguze adhabu. Kumbe hii dunia kuna watu na viatu. Nasema hii dunia mapenzi yana rangi tatu. Jamani, hii dunia ni heshimu vya watu. Nasema hii dunia wengine ni chatu. Kwa kitendo ulichokifanya ile siku, mimi sikupendezea. Huyu dada yangu ndio kila kitu. Sikupenda kabisa, kwa sababu ulipokuja mwanzo, ulipokuwa unamchukua hapa, ukuniambia kama utafanya vitu kama hivi. Na vipi nisingekuwepo mimi? Sawa, nataka kukwambia, umekuja leo kuomba msamaha. Sawa, unakiri ulikosea. Lakini endapo kaondoka na dada yangu leo hii, yakaenda kurudia yale mambo ambayo nimekuta namfanyia, unafikiri mimi kama kaka nichukue hatua gani? Shemeji, na ndio maana nimetambua kosa langu ni wapi ambapo niliteleza. Nimejifunza kwamba pale unapokuwa nacho huwezi kukijua thamani yake. Utajua thamani yake kitakapokuwa hakipo. Tangu alivyoondoka mke wangu, nimekaa nimefikiria, kukaa peke yangu kweli siwezi. Na ndio maana nimekuja hapa niombe msamaha. Mke wangu, najua nimekukosea sana. Nimekunyanyasa. Nimekutukana kila aina ya matusi. Na kuomba unisamehe. Haitajirudia tena. Sawa. Shemeji, pamoja na mume wangu, kwanza nashukuru kwa kuja, kwa sababu naamini kwamba utakuwa umejifunza. Thamani ya kitu huwezi kuiona mpaka kitakapopotea mikononi mwako. Nashukuru kama utakuwa umejifunza na umeelewa. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda pia mke wangu. Naomba unisikilize kwa umakini. Nataka niongee mbele ya huyu mshamba. Naomba mnisikilize, kwa sababu wewe umekuja kwa niaba ya huyu. Endapo hili jambo likijirudia tena, dada yangu kuteseka, mimi kama kaka, uamuzi nitakao uchukua juu yako, Mungu pekee ndo anayejua. Na utanijua upande wangu wa pili mimi ni mtu wa aina gani. Kwa nitakacho kufanya, mbingu pekee zitakuwa shahidi. Naona umenielewa. Nimekuelewa. Usisahau kuwa mimi ni Papala na huyu ni dada yake Papala. Huwa hachezewi kirahisi rahisi na kijinga jinga. Papala,
mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa sababu umeweza kuelewa nini ambacho tunakimaanisha, lakini ni kuahidi kwamba endapo kama akirudia kufanya ujinga wa aina yoyote au makosa ya aina yoyote zidi ya mke wake, hata mimi sitokuwa upande wake. Sawa. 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 Hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, nimejionea. Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto. Msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, hakika huu ni msitu wa Kapuli, nimejionea. Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto. Majuto anajionea.